Karibu sana. Asante sana. Settle down, settle down. I wish waheshimiwa wote wange maintain tu wakuwe kama wewe. Ize, hongera sana. Congratulations. Thank you very much. How do you feel mheshimiwa? Langu tu ni furaha na kushukuru Mwenyezi Mungu. Yeah. Ulijua utakuja kuwa mheshimiwa MP, not even MCA. Kutoka 2013, yeah. Wakati ambapo niliota, yeah. Ukweli na nikaanza kuambia watu, yeah. I was 100% sure that nitashinda. Even though wenye tulikuwa tunashindana na wao, yeah. Walikuwa na pesa, nilikuwa na imani nitawashinda. Sasa, ulitoa pesa wapi ya kuzunguka? Kuzunguka ni pesa. Na watu walikuwa na kuitisha pesa? Sikuwa na pesa. Yeah. How are you doing it? Nilikuwa naenda nyumba kwa nyumba. Yeah. Naambia wale wananchi naomba kura. Yes. Na alafu kama nimefika kule asubuhi nawaambia wanipe kitu cha kukula sababu sinja kula. Saa 7 nakula kwao. Huyu ni mheshimiwa ananiomba chakula. Kabisa. Na kura. Hiyo ni kama ulikuwa unaitisha vitu mingi sana. Unakuta wamama wakikula viazi unakula. Yeah, na pia kulala nilikuwa nalala kwao. Unalala kwao? Eh, sababu Igembe South ni kubwa. Yes. Na sikuwa na gari. Auna gari. Na pia pikipiki hakuna. Na una pikipiki. Ni mguu tu. Saa ingine unalala kwao. Yeah. Peke yako. Peke yangu. Kwa nyumba zao. Kwa nyumba zao tu. Sawa sawa. Yeah. I had a view some pictures zako ulipoanza huko. Utatueleza story ya vile hapo ni wapi? Hapo ni nyumbani. Yeah. Tulikuwa tuna chuna nini majani chai. Na hapo? Hapa sasa ni wakati wa siasa. Yes. Nilikuwa nafuatana na wananchi, wanatembea mguu, wengine wananibeba na motorbikes. Yes. Na hii ni pikipiki nimesimama juu yake. Ndio wewe huyu una campaign na hiyo fulano umevaa. This was your poster. That was my poster. You are an independent candidate. Kabisa, kabisa. This was the day you came for... To be sworn in. Yes. Iyo ndiyo siku nilikuwa nimetoka maua. Iyo matatu yuko mbele hapo. Ndiyo nilikuja nayo. Yeah. And that's your family? Yeah. This is my dear mom. Yeah. Huwa nampenda sana sababu amekuwa one of my mentor. Hawa ni sisters wangu. My little sister. Hawa ni sister wangu mkubwa. She's so proud of you. What's the one thing you've never told your mom? Ukweli. Yani, she's my only future I have. That is what I can tell my mom. Because I do not have my dad. My dad died 2014, October. But he... alikufa akiwa anajua naomba kura. Alikuwa ananieni karinji sana. Pole sana. Mm. Ilikuwa hivyo. Wow. Njoo, njoo. So now, uko parliament, eh? Now you've been sworn in, eh? Yeah. Wameanza kukuonyesha vile wanatufanyaga. Bando unajua kazi injaanza. Eh. Bando watu injaanza. Haja kuonyesha mashimo bado. Uko bado kumono. Na mimi sioni kama nitaingia yale mashimo. Yeah. Sababu huyu mwananchi alipatia kura bila chochote. Yeah. Na kwa hivyo siko tayari kufuata mifano ya wale. Asante. Lakini niko tayari wafuate mfano wangu. Very good. Yeah. You want to be different. Exactly. Thank you. So mheshimiwa, how's the experience sahi na umekuwa mheshimiwa? Kuna siki vitu zimebadilika? Sana sababu, unajua kabla ya nikuwe mwenyekiti wa Igembe, yeah. Sikuwa na watu ambao walikuwa wananifuata sana. Yeah. Kama maaskari hivi nikirundi kule maua. Yeah. Lakini kwa sasa nikitembea kule mambo mengine na kuwa restricted kufanya. Na ni ile kitu tu ya kawaida nafaa kufanya na mwananchi wa kawaida ba. Yeah, sahi umepua security. Sahizi sasa kuna yule mtu ambaye ananiangalia kila wakati ambapo naenda.
Na sikuwa nadhani kama itakuwa kitu kama hicho. Kwa hivyo maisha yanaendelea kubadilika tu. Lakini sitaki kukimbia kutoka kwa yule mwananchi. Niposa saa zingine na sneak naenda kuongea na wale wananchi nikiwa hivyo. So bibi bado. Bibi bado. Bibi bando. Okay. Lakini so, sina haraka nataka kujipanga. Okay. Umepata wasichana wanakusumbua already ama voters wako ama unataka kwanza wa? Unajua lazima kuna kuwa na kitu kama hicho. Yeah. Lakini ile priority ni watu wa Igembe kwanza. Yes. Najua kama Mungu alinipa hii kazi. Yeah. Pia mwenye tutatengeneza naye familia. Yeah. Mungu pia atanipa the genuine person. Amen. Najua hiyo. Sasa watu wa Igembe, millions of them wanakuangalia hapa. Na labda hutapata nafasi ya kukutana nao wote. Lakini kwa TV watakuona wote mpaka wale wako America walikupigia. Awaambie, yeah. Unataka kuambiaje? Maybe John Paul mlinipatia kura zenyu nikiwa hakuna chenye nilikuwa nimewapatia. Na kwa hivyo mimi nitafanya kazi yani nikiwa nimejitolea kwa vyovyote vile. Kufanya kazi kwenu, kuja mashinani huko ili tuweze kusaidiana kutatua yale mashinda ambayo yaliyo kule. Na sana sana vijana wenzangu, ningependa tu kuwapa motisha. Hakuna jambo lisilowezekana. Kama John Paul niliweza nikiwa sijatumia pesa zote. Nilikuwa independent candidate, sikuwa sponsored by any political party, lakini au wananchi wenyewe wakanipa kura. Kwa hivyo hakuna lisilowezekana. Yale mambo tu tunafaa kuyafanya ni kumtarajia Mungu na tusibandilike ama tusibandilishe mienendo yetu tukipata. Sababu mtu saa zingine unaweza weka Mungu mbele alafu ufanikiwe kupata kile kitu ambacho ulikuwa unakihitaji na alafu ubandilishe mwenendo wako. Kwa hivyo John Paul niko imara pale Igembe, tunasema ni Mungu na tutaendelea pia Kenya mzima kusema ni Mungu, na najua vijana wenzangu tutafika mbali. Mimi